Assalamu alaikum guys. Leo nataka tuongelee kitu kimoja kuhusu ndoa ama marriage. Guys, mi kuna watu wanakujanga inbox sana na unasikiza mtu, unaongea na mtu na every day hata tukiwa kwa magroup, utasikia mwanamke akijiongea, mwanaume akijiongea, tukiwa kwa lives, eh? Si tunaingianga kwa lives, eh? Unasikia watu wakiongelea kuhusu marriages, kuhusu ndoa, kuhusu relationships za marriage. Na guys, eh, kitu kubwa yenye mimi naona inaletanga shida sana kwa marriage ni sex. Kwa sababu gani? Guys, eh, inahitaji hekima na akili kuweza kumiliki ndoa yako. Maombi inahitajika, lakini kuna mahali maombi inahitajika na kuna mahali maombi haitajiki kwa marriage. Na pati kubwa kwa marriage hata haitaji maombi. Inahitaji hekima na wewe. Kwa sababu kila kitu kuhusu marriage tumeambiwa na tumeandikiwa kwa vitabu, kama wewe ni Mkristo na umeandikiwa kwa Biblia, kama wewe ni Muislamu umeandikiwa kwa Quran. Ni nini inahitajika? Sawa. Kwanza mjue nguzo ya marriage, nguzo pilament za marriage ni sex. Ni sex. Na ndio unaonanga kwa nyumba sex ikikosekana, ile nyumba hata ikuangi, hata shetani anakuanga bado ameingia. Guys, sex kwa ndoa inafukuzanga mpaka shetani. Hakuna shetani anaweza ingia between wewe na bwana yako wakati mna have sex vizuri. Wakati mwanamke unamridhisha mume wako na mwanaume anakuridhisha, hakuna. Lakini kianza kutokea mume haridhiki, mke haridhiki, hapo ndio shetani anaingilianga kwa marriage yenu. Nataka ujichunguze na uchunguze na utakuja kuniambia kama ni kweli ama si kweli. Wakati mume have sex vizuri, kuna ile love inakuanga. Hata kama ulikuwa umekasirika, ulikuwa umepanga, umekusanya vitu zako, ile sex uanga inakutuliza. Alafu kitu ingine, mwanamke kama unamfanyia anapata tendo la ndoa vizuri, ni ngumu sana. Ni ngumu sana hata kutoka kwa ndoa. Si rahisi. Si rahisi. Kwa sababu ile sex ndio kitulizo. Sawa. Mwanamke, wakati mume wako amekuhitajia kindoa, alafu unamwambia umechoka, unamwambia utaki, hapo ndio unakuwa umekaribisha mtu wa tatu kwa ndoa yenu. Kwa sababu mwanaume huwa anahitaji tendo la ndoa. Sex kwa mwanaume ni kama chakula wakati ameoa. Na wakati wowote mwanaume anataka mwanamke, unaambiwa usimzuie. Na ndio maana unapata kwa dini yetu sisi Waislamu, mume wako lazima kupatie ruhusa ya kuenda kazi. Mume wako akikunyima ruhusa ya kuenda kazi, kisheria huwezi enda. Mwanaume akikuambia usiende kazini ama usiende mahali, kwa dini yetu hauwezi kaenda. Na wakati kuna swala uanga tunafunga sisi kama Waislamu zinaitwa suna. Before ufunge hiyo swala inaitwa suna, ni lazima umwombe ruhusa. Akikwambia usifunge, ako na ruhusa, haufai kufunga. Ile funga unafaa kufunga ni ile ya Ramadhani, hiyo ni lazima. Lakini kufunga yoyote ya suna, mume wako akikwambia usifunge, unafaa umwambie, umwombe ruhusa, mume wangu leo nafunga. Na sex ni ibada. Ni ibada. Na wakati mnashiriki tendo la ndoa, kwa sababu ni ibada, kuna malipo. Wakati unashiriki tendo la ndoa sex,
na mtu halali, yaani mume wako. Mwanamke yote unafaa ujue, wakati umempatia mume wako, jua hiyo utaenda kulipwa. Hiyo ni ibada. Kumfurahisha mume wako ni ibada. Na utahesabiwa na utapatiwa. So, nataka mjue sex ni kitu ya muhimu sana kwa marriage. Na hiyo ndio ile kitu inakuanga imewashikanisha, guys. Ni nini ingine, yani kwa mfano, mwanaume akona kila kitu, unapika, unakula, unafua, kila kitu konayo. Lakini imagine, wakati unataka kukua na familia, kukua na mtoto, lazima utapata mke, ushiriki naye tendo la ndoa. The same mwanamke, ukona kila kitu, unafanya kazi, we ni mtu mkubwa, lakini kuna kitu hauna, unaona. Na niyo sex. Lakini wakati mnafika kwa ndoa, nyinyi wote mnangangania mkue pamoja kwa sababu ya sex. Lakini mkifika pale kwa ndoa, shetani anawasugulisha. Guys, sex, kama uko kwa ndoa, jua sex ni muhimu. Na kama unajitayarisha kuingia kwa ndoa, jua sex ni muhimu sana. Sana. Na cases nyingi azikosangi, kitu ya kwanza inakuanga sex. Mke wangu atakangi. Mke wangu akinipatia napatia na madharau. Mume wangu anitosheleshi. Anaendanga inje. Akona kimada inje. Hiyo yote inaletwa juu ya sex. Juu mwanaume anaenda huko inje kutafuta nini? Kutafuta sex. Unaona? Kwa hivyo, hata kama mume wako ni wakuenda, Borian roanio ikuwaga na roanio. Mkikune ya lisemanga hivyo. Ile mbuzi ya kukufa ni hata uipatie nyazi tu. Ita mome. Iyo tu ni ya kukufa. Lakini mwanamke play pati yako vizuri. Make sure mume wako wakati wote amehitaji tendo la ndoa unampatia. Hata akienda huko nje haezi kuwa na hamu. Wanaume wengi wamekosa tendo la ndoa kwa marriage zao. Wakienda kule nje wanaenda wakiwa na hamu na wanakamatiwa hapo. Sawa. Kwa hivyo, nataka mjue pillaments za nyumba, pillaments za ndoa inaanzia kwa sex na utiifu. Mwanamke kufata rules za mwanaume na kumtii mume wako. Na we mwanaume kumpenda mke wako. Kumpenda mke wako. Juu mwanamke ukimpatia hivi, mapenzi yako hivi kidogo, anakupatia yake yote. Kwa hivyo, kuna itajika mwanamke kupendwa. Mwanamke anapenda kuonyeshwa upendo na mapenzi ya dhati. Unaona? Na mwanaume ni kuibia siri moja nikimaliza. Hakuna. Furahi yangu wakati unasikia mke wako anateta pale kwa nyumba. Unaingia kwa nyumba na kuuliza ulikuwa wapi, mbona hivi, furahia kabisa. Furahia. Mwanamke anajenga hiyo, anataka kujenga hiyo marriage. Lakini ile siku itafika uone mke wako akuulize kitu. Hata ukifanya makosa tu anakuangalia. Ama kila kitu ukimwambia anakuambia ni sawa. Mwanaume, chungana na huyo mwanamke. Sisi wanawake na wote tuko hivyo. Hata uniulize, hata uende ulize wale wanawake wote wamedivorce na wale wanaume wote wamedivorce. Waulize ilianza ngaje. Kwa mfano, tuseme leo ni 2024. Kuna mwanamke leo 2024 ameamua ataacha mume wake na atamuacha 2030. Mwanamke akaangi na kuamua. Nyinyi wanaume mnaweza kaa hivi na muamue ni kala imeisha. Lakini sisi wanawake hapana. Mwanamke anaweza kukuacha miaka 5 na uko naye kwa nyumba. Mwanamke. Na ndio unaona shida inatokana na sex. Kwa nini? Kwa sababu mke wako alikuacha miaka mingi sana na ujui. Lakini alikuacha. Ndio unaona sex hataki. Hataki kupatia na kupatia tu hivi. Jua alikuacha kitambo. Jua umekosa kubadilika. Na alikuacha. Kwa hivyo,
kama wewe ni mwanamume, nenda usome mke wako ujue alikuacha kitambo ama mko naye. Hiyo ni homework. Enda usome mke wako vizuri, ujue huyu aliniacha ama bado tuko naye. Ukiona mwanamume, mwanamke anakufuatilia, jua anakupenda na hajakuacha. Juu ile siku mwanamke atachoka naye na wewe, hata ukuje saa ngapi atakuuliza. Hakuna kitu anakuulizanga tena, fanya vile unataka. Hata simu yako atashika. Akitaka nini? Na alisha kuacha. Na hiyo ndio ile pati mbaya sana kwa marriage. Na hiyo ndio ile pati mbaya ya mwanamke. Mbaya kabisa. Hata mimi ile time tuli, yani ile time sasa tulikaa hivi tukaachana, yani ikaisha. Sio siku niliamua. Niliamua kitambo na nilikuwa nampatia signal, namwambia wewe. Mtu anakuuliza utaenda wapi? Hiyo kwanza inakupatia ka depression, unajiuliza kweli ni wapi nitaenda. Guys, marriage ni ngumu. Na unajua kuna wanaume wengine nao, umeoa mtu mdogo, umeoa msichana mdogo, ajui chochote, lakini wewe umuelewi. Wewe maybe mwanaume umepatiwa, uko na miaka kidogo, uko na miaka, kuna vitu zingine hata miaka inakusaidia, lakini umeoa msichana mdogo mwenye ajui kitu yoyote. Hiyo hata mtaka, hiyo hata kwa marriage yani marriage ni sijui, ni kama ni sheria. Hata ukiwa mdogo, hata ukifanya ujinga, mwanaume understand ni mtoto. Understand ni mtoto. Guys, na mwanamke ukiona akiamua, hakuna mwanamke anakuanga na nguvu kama ule mwanamke ametoka, aliamua. Si mwenye umekuja kustua. Unajua, kuna ule mwanamume unaweza ukakuja kwa nyumba, ukavuruga mwanamke na ukamfukuza na ukamuacha hapo hapo. Huyo mwanamke kidogo wanga anaenda, wanga anastuka. Na anaezaenda huku nje, maybe akue, anze kukunywa pombe, aingie kwa grupu mbaya. Kwa nini? Hakuwa amejitayarisha. Lakini ukipata ule mwanamke alijitayarisha na akaona kabisa wewe utabadilika, na akajipatia time na akaomba Mungu, na akaona hii marriage hakuna mali naenda, huyo mwanamke akitoka nje lazima atafanikiwa kwa mambo mawili matatu. Juu kitu ya kwanza, alitekile time yake kuomba Mungu. Hakuna mwanamke anatokanga hivi bila kuomba Mungu. Tunaambianga Mungu mpaka nipatie sign. Unatokanga pale yani kabisa umehakikisha Mungu amependa. Na wanawake kama wakitoka huku nje, huanga wanakuanga na bidii sana. Unaona? So wanaume, kuweni makini sana. Kuweni makini, endeni mchunguze familia zenyu. Mwanamke play part yako vizuri, mwanaume play part yake vizuri. Na kwa yote yenye mnapitia, mkumbuke msingi ni tendo la ndoa. Mnahakikisha vitu zote, hata kama mnapigana, lakini zile pillaments ambayo ndio tendo la ndoa isikosekane kwa nyumba yenu. Kwa sababu siku itakosekana, ndio shetani atakuwa ameingia. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja.